Sasa ifu wangu kurudi. Mimi hiyo anaenda siku yenye alienda mimi nimenunua petrol. Nikaenda kwa nyumba. Nikafanya petrol nikapiga piga huko. Sasa mimi sikumalizia. Another day nikatokea kazi masaa saa 4. Petrol ukafanya nini na petrol? Ukamwaga wapi? Petrol. Yeah. Petrol nilikuwa naosha nayo huko. Petrol kuosha nayo nyumba. Nilikuwa naosha vitu zingine huko ndani. Kwa nyumba. Kwa nyumba. Sasa mimi kuosha. Sasa mimi bibi yangu kukuja, tukaongea tukaanza kubishana. Lakini moto sijui kwenye ilitoka. Hata yeye ajui. Sasa hivi amekufa bila kujua kwenye moto ilitoka. But sasa si kila mtu anasema ni wewe ulimchoma. Hiyo ilikuwa jirani. Jirani ndio aliniambia tu. Ulimwagia hiyo petrol? Petrol, hii mkono nilikuwa nimetoa nikimpamua huko ndani.